wote tunataka wa ingie katika hiyo mradi wa kuweka samaki na kufanya mambo kuhusu agriculture na ku make sure that kwamba hawalishi tu kiroho bali tena waweze kuwa kijimudu katika mambo ya fedha ili waweze kusaidia jamii na kanisa. So wako hapa kujifunza vile ya kukuza samaki kwa sababu wameanza kuchimba kisima ya kuweka samaki visima na sio tu kisima visima katika kanisa na kutoka kwa kanisa tena wataenda nyumbani kwao waweze kuona jinsi wanaweza weka hata ni kama ni mahali padogo. Ameeleza kwamba kuna pond aina mbalimbali na kupitia kwa hii survey ama benchmarking tumefanya hapa nimeona kila mmoja whether unaishi mahali padogo hapa an acre unaweza weka samaki na uweze kujimudu katika samaki. Tutaenda katika makanisa yote tuwapatia nafasi na rural communities to ensure that wanajimudu katika kuzalisha chakula kwa sababu Kakamega is an agriculture county. Hatuwezi import chakula. Sisi ndakana tupeane wengine chakula. Kwa hivyo tunapoondoka mahali hapa tunajua kwamba kuna kitu tunaenda kuweka kule Matawa. Kuna shughuli tunaenda kufanya kule township ambayo iko karibu na Mumias wenyewe town. Na kuna shughuli nyingine pia iko kule Shibale ni plot yetu bado. Kwa hivyo tuko na sehemu tatu za kufanya miradi. Tunataka kusherehekea viongozi ambao wako ready ku empower watu wao katika hali ya kujiwekeza katika maisha. Ukiona kama kusukuma ile gurudumu la kuangamiza njaa iko amongst the SDGs zile sustainable development goals, si ndio? So tunataka viongozi hata pale kule juu, sio kwa kanisa pekee, hata at national level, county level, tunataka viongozi ambao wako ready ku empower wananchi, wa mama, vijana na katika hali yoyote. Tuweze kujifunza hapa, tukirudi kule kwetu tujaribu kujifunza kutekeleza kwenye ground. Na tumefurahia sana kufika hapa. Unajua vijana tuko na nguvu, tuko tungali na miaka ya kufanya ukulima. Mimi mwenyewe nafanya ukulima wa mahindi, miwa na njugu, lakini sasa pia nataka nianzishe hii ukulima wa samaki. Katika farm hii tuko na aina tatu za fingerlings. Kuna tilapia, kuna catfish na kuna ornamento. Tumeanzisha hata pia ufugaji wa black soldier fly. Ile inzi ambayo tulimbot na sasa inazalisha kwa niaba ya chakula ya kulisha samaki, tunatumia kama njia moja ya kulisha samaki kuonesha kwamba wakulima wengi ambao watavenja katika ufugaji wa samaki tuna hangaiko la kupata chakula, lakini sasa watakuwa kupata chakula katika njia rahisi kwa sababu kifuka hao plata soja fly pia ni njia moja ya kupata chakula cha kulisha hawa samaki. Uliona, so tunafanya karibu na county government ya Kakamega na tunaomba tufanye karibu sana na serikali kuu ya taifa kwa sababu fingerlings ambazo tunasalisha hapa tunauzia wakulima wetu wa Kakamega and other counties. Kama mwaka huu tumeweza kusupply 2.5 million fingerlings kwa kaunti ya Migori, Homa Bay, Siaya, Kisii, Busia na hata Kisumu. So ikiwa tumeanza kuenda global, tunataka tujulikane katika kaunti na hata serikali kuu. Katika farm hii peke yake tumeachiri vichana 20 ambao wanafanya kazi ya kuchimba ponds kulisha samaki. Kuna wamama 30 ambao wanatusaidia kuuza samaki zetu ambazo ni table size. Wanakuja hapa asubuhi, tunawapatia samaki, wanaenda kuuza ili nao waweze kujimudu kupata pesa kidogo mkupona. Na pia tumeajiri youth ambao tunawapatia those black soldier flies. Wanaenda wanafukia kule kwao, tikisha kuwa kubwa, hata kama huna ponds, lakini tunaweza kukupatia black soldier fly, tukufundishe jinsi ya kukuza, tikisha kuwa tayari, sisi tunanunua hizo black soldier fly tena, tunaleta hapa, tunatumia kulisha samaki wetu, ama tunausia wale wakulima wananunua fingerlings hapa. So hii farm ni muhimu sana kwa sababu inasaidia kila sekta, youth, women, na hata watu ambao ni disabilities. Tunajaribu kuhakikisha ya kwamba hatuja wawacha inje.